الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه wasallam. Tunaendelea na darsa yetu ya tafsiri ya Qur'an katika Suratul Nur, kwa tunamalizia kawia ya tuhuma ya kuchafuliwa nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini pia kushambuliwa kina mama zetu, dada zetu, binti zetu. Pia Allah subhanahu wa ta'ala anazidi kuweka uzito na kuonesha ni jambo baya kabisa kuwashambulia na kuwavunjia heshima mama zetu na dada zetu, wake zetu wanaojihifadhi, wanaojitunza, wanaojiheshimu. Ama wale ambao wasiojiheshimu na wasiojihifadhi wao wenyewe, hilo ni jambo lingine. Haya imezungumzia kabisa kwa mama waumini ambao wanatambua nafasi yao, na aya hizi ni kuonesha Uislamu unavyowathamini na kuwaheshimu kina mama. Sasa mwenyewe akiamua kujivunjia heshima, akiamua mwenyewe kujitoa katika thamani aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, hilo tena linakuwa jambo lingine. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala amempa thamani ya hali ya juu kabisa, kama ambavyo ilivyo kwa ujumla wake. Mwanadamu ni kiumbe ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemkirimu kwa kumpa thamani ya hali ya juu kabisa, alivyosema laqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahri faddalnahum mimman khalaqna tafdila. Tumemkirimu mwanadamu na tukamfanya anasafiri katika vyombo maalum, sio ana matumbo yake na hivi na hivi. Lakini pia Allah akamalizia aya kwa kusema wafaddalnahum, tukamfanya bora mwanadamu huyu kuliko viumbe wengi wengine ambao tuliowaumba. Mwanadamu akawa yeye yuko juu ya viumbe wengine wote hapa duniani kuwasimamia, na ndio maana tunawasimamia viumbe wakubwa kabisa, wanyama na kadhalika, wazito. Wakiamua kufanya vurugu zao hatuwezi kuwafanya chochote, lakini kwa ikramu yake Allah subhanahu wa ta'ala kwa mwanadamu, basi akawafanya wale wanyama kuwa ni dhalili. Kaidhalisha bahari, watu kwa wanatembea barani, misituni, maporini na hivi, kwa rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo aya zinaonesha thamani ya mama zetu na dada zetu, na tunawahimiza na kuwakumbusha basi waitumie nafasi hii ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaonesha wao ni viumbe bora kabisa, wenye thamani ya hali ya juu, wasiostahiki kushambuliwa wala kutusiwa kwa namna yoyote ile, na yeyote yule atakayewashambulia basi anastahiki adhabu kali kabisa, hiyo mizani. Innal ladhina yarumuna almuhsanat, hakika ya wale wanaowatusi na kuwasingizia kina mama waliojihifadhi, wenye kujiheshimu na kujitunza, wenye kutambua utu wao na heshima zao na thamani zao, na wao wakaipa nafasi yake hadhi hizo na heshima hizo. Alghafilat, walioghafilika kabisa na mambo machafu, hawajihusishi kabisa. Huwezi kwa namna yoyote ile ukawaingiza katika uchafu unaofanyika mtaani, maofisini, majumbani, popote pale watakapokuwepo. Ni watu ambao wanaojiheshimu kabisa, wako mbali kabisa na kila aina ya uchafu na uovu na ubaya popote watakapokuwepo.
wao wanaonesha nafasi yao na heshima yao aliyowapa Allah subhanahu wa ta'ala. Tena almu'minat, waliokuwa waumini. Sifa tatu hizo Allah subhanahu wa ta'ala amewataja. Sifa ya kwanza, wenyewe wanajiheshimu na kujitunza na kujithamini. Lakini ya pili, si wenye kurukaruka ovyo, ni wenye kutulia na kutunza na kuijua nafasi yao. Anakwenda ofisini, anakwenda kwenye biashara zake, anakwenda kwenye shughuli zake, hali ya kujiheshimu na kujitambua yeye nani katika huu umma, yeye ana nafasi gani katika huu umma. Anajiheshimu, anajitunza na kujithamini. Almu'minat, akawa ni muumini wa dhati kabisa, sio wabandia. Muumini mwenye kutambua dini yake, mwenye kumtambua muumbaji wake, mwenye kumtambua mtume wake, mwenye kuheshimu na kuthamini. Qur'ani inamuelekeza na inamuongoza vipi. Basi yeyote yule atakayewashambulia na kuwavunjia heshima hao, lu'inu fi dunya wal akhirah. Jambo la kwanza, wamelaaniwa watu hao kwa kuwavunjia heshima hao. Kina mama, hautasoma kwenye aya yoyote na kwenye kitabu chochote heshima kama hii ambayo kina mama wamepewa. Ni yeye mwenyewe tu aamue kujitoa, kujivua heshima ambayo aliopewa na Uislamu, akatafuta kwingine na hatoipata heshima hiyo kama ambavyo Uislamu ulivyompa heshima na thamani. Kokote utakokwenda, atakokwenda hawezi kuipata heshima hiyo na thamani ambayo Uislamu umempa. Sasa akiamua kujivua, kuiondoa heshima hiyo na utu huo, basi hilo la kwake yeye mwenyewe tena. Lakini Uislamu, mwanamama wa Kiislamu, umempa heshima na hali ya juu, na yeyote atakayemvunjia heshima, basi la kwanza, lu'inu fi dunya, ni mwenye kulaaniwa hapa duniani, anapata laana za Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwekwa mbali na rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Sio hapa tu duniani, wal akhirah, kwa kuwavunjia heshima tu dada zetu na mama zetu na binti zetu na wake zetu. Watu wanatakiwa lazima wachunge ndimi zao wanapowakuta kina mama wa Kiislamu. Lazima watambue hawa ni tofauti kabisa, sio kina mama tu, hawa ni tofauti kabisa, wana hadhi maalum. Lakini la pili, wala hum adhabun, na wao wanayo adhabu iumiza, ilikuwa mzito kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuonesha hawa kina mama sio watu wa kushambuliwa, sio watu wa kufanyiwa machafu, sio watu wa kutwezwa. Hawa ni watu wa kupewa heshima zao na hadhi zao, na utu wao lazima uheshimiwe na uthaminiwe, na nafasi yao lazima itambuliwe. Sasa ukikutafuta kwingine, utahangaika utafuta huko unakoutafuta na hutoupata. Kwa hiyo tunawakumbusha na kuwahimiza dada zetu na mama zetu na wake zetu waitambue nafasi hii ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa, na wajithamini, na wao watembee kifua mbele kwa kuwa Waislamu na kupewa hadhi kubwa hii ambayo hutokuta katika kitabu chochote ikiwataja na ikiwapa katika hadhi hiyo. Yauma tashhadu alaihim alsinatuhum, siku ambazo utatoa ushahidi midomo yao, ndimi zao zitatoa ushahidi. Wa aidihim, na mikono yao. Wa arjuluhum, na miguu yao ikitolea ushahidi yale ya walivyowashambulia dada zetu na mama zetu. Bima kanu yaamaluna, kwa yale ambayo waliokuwa wanayafanya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo lazima watambue kwamba tunavyowashambulia dada zetu na mama zetu, basi viungo vyote ambavyo tulivyo navyo vitaenda kutolea ushahidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili ile la kwanza laana ya akhera ithibiti na wewe uje kuona kwamba huonewi, lakini pia na adhabu kwa kali ile ithibiti na wewe uje kuona kwamba wewe huonewi, kama tulizungumza jana katika suratul Kahf kule anaposema mali hadha alkitabi la yughadiru saghira
viungo vyako vikitoa ushahidi juu ya yale ambayo uliokuwa umewafanya na kuwashambulia na kuwatusi dada zetu na mama zetu. Yauma idhin yuwaffihimullahu dinahum alhaq, siku ambayo Allah atawalipa matendo yao kwa haki kabisa walioyafanya. Matendo yao walioyafanya watalipwa kwa mujibu wa matendo yao walioyafanya. Matusi yao, uchafu wao waliowashambulia mama zetu na dada zetu, basi watakutana nao. Wayaalamuna, na wao wakitambua kwamba anna Allaha huwa alhaqul mubin, kwamba hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mtendaji haki, ni wa haki tena wazi kabisa. Kwa sababu kila kitu unakiona, yauma tubla sarai, kila kitu kiko wazi pale, hakuna kukataa wala hivi wala namna yote, ila utakachokuwa ni kulalamika kwa nini kila kitu ulichokifanya, matusi kama uliongea kwa ishara, kama ulifanya nini, yote yapo, ndio utakachokuwa unalalamika. Lakini yale uliyofanya kustahiki adhabu ile, na hivyo hutomlalamikia Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala katuonesha kanuni yake na utaratibu wake, na kuonesha katika kumsafisha mama Aisha radhiyallahu anha kwamba hausiki na hayo ambayo ninyi mnayomuuzisha. Msamaria mwema tu, yeye alipita akamsaidia na kumweka katika usafiri wake, basi ndio limepisha. Isiwe sababu mtu kuona amesaidiwa, mwanamama amesaidiwa na watu ili afikie malengo yake au jambo lake, basi mkaanza kumshambulia na kumhisi na kuanza kutafuta namna nyingine, itakuwaje, kwa nini asaidiwe hivi na hivi na hivi. Ndio amejalia apate msaada huu, apate sababu ili aweze kusonga mbele na mambo yake na mipango yake kwa Allah subhanahu. Kwa nini wewe umfikirie namna nyingine? Basi Allah subhanahu wa ta'ala kateremsha aya pia ya kumsafisha mama Aisha radhiyallahu anha, kwamba si lahiki yake yeye mama kufanana na hayo ambayo ninyi mnayo yafanya kwake, kwa sababu hana sifa hizo. Innal ladhina yarmuna almuhsanat alghafilat, zaidi ya yote mke wa mtume sallallahu alayhi wasallam, alkhabithatu lilkhabithina. Utaratibu kwa kawaida, wachafu wanawake basi wanakuwa wao wachafu wenzao wanaume, toka kanuni zilivyo. Aliyemchafu mwanamume hawezi kupatikana mwanamke mwema swali akakubali yeye kuwa fanyiwa uchafu na mtu mchafu, atakapolazimishwa kutendwa nguvu. Hayo ni mambo mengine ambayo nje ya uwezo wake, lakini katika hali ya kawaida haitegemewi hivyo, kama ambavyo ilivyo kwa mwanamume vile vile. Wal khabithuna lil khabithat, Nabiullah Yusuf alayhi salatu wassalam panotosha kabisa wa kuonesha al-khabithatu lil-khabithina wal-khabithuna lil-khabithat. Tuambiwa kwamba wewe Yusuf, ulimama ghallaqat al-abwab wa qalat haytana, alichosema Yusuf sema ma'adha lillah innahu rabbi ahsana mathwaya innahu la yuflihu adh-dhalimin. Akakataa kabisa, akakataa uchafu ule, kwa sababu innahu min ibadina al-mukhlasin. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupame na sifa hizi za watu wema waliosafishwa na kutakaswa na yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo halahiki yani mama Aisha na mambo hayo, wal khabithuna lil khabithat. Haiwezekani Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye kwa sifa zake na usafi wake na alivyo nafasi yake na heshima yake, alafu akaoe mtu aliyekuwa mchafu. Hata masahaba pale katika vita moja ambapo Bibi Safia alipatikana kama mateka, na katika ugawaji akapata mtu mwingine, wasema kwamba ya Rasulullah, huyu ni stahiki yako wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa heshima kubwa, na wengi watapatikana kuingia katika dini, wewe ya Rasulullah ukimuoa mama huyu akawa ummul mu'minina Bibi Safia binti Huyai. Kwa hiyo ni kuonesha kwamba al-khabithuna lil-khabithat wal-khabithatu lil-khabithina wat-tayyibatu lit-tayyibina, wale kwa wazuri basi kwa wazuri. Watu wasafi wanaolewa kwa pamoja na wale kwa wasafi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anafundisha kabisa kwamba idha ataka man tawlauna dinahu wa khuluquhu fazawwiju. Sio kila mtu anapewa mke,
Sio kila mtu anapewa mke, lazima mtu anajulikana huyu nani. Na ndio maana mtu anapokuja kuposa basi atakuja na wazee wake, inakuja inaelekeza kwamba lazima wajue watu wake ni kina nani. Kwa hiyo haiwezekani kwamba kila mtu anayetaka mke basi akapewa, kama sio kila mtu ambaye kila mwanamume akapewa mke. Haiko katika sura ya namna hiyo. Watayibuna litayibat ulaika mubarrauna mimma yaqulu, wao wamewekwa mbali na wametakaswa kabisa na hayo ambayo watu wanayoyazusha. Watu wanazusha mengi kuwazushia nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kama mpaka nyumba ya Mtume imechafuliwa, basi nyumba zetu sisi ni rahisi mno kuchafuliwa na kushambuliwa. Lazima zikitokea jambo hili, lazima wewe utulie, unaeletewa habari hiyo, sio unaipokea kienyeji. Lahum maghfiratun wa rizqun karim, wao wanastahili msamaha kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na malipo yaliyokuwa makubwa mazuri kabisa. Wa rizqun karim, maana malipo yaliyokuwa matukufu kabisa, bora kabisa. Riziki yake Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana malipo yake au vile atakavyowapa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hawana sifa hiyo, hana kabisa. Hii aya inamalizia kaza bibi Aisha radhiyallahu anha ala kulli hal. Kwa hiyo kisa hiki cha mama Aisha kimeisha hapo. Baadaye Allah subhanahu wa ta'ala anatuelekeza adabu tunapokwenda katika majumba ya watu. Uislamu una utaratibu, umeweka kanuni. Unapokwenda kwenye majumba ya watu, basi uende katika sura, bali hata muda tumewekewa muda. Kuna nyakati hazifai kwenda kwenye majumba ya watu. Katika sura hii zipo nyakati huwezi kwenda katika nyumba ya watu. Watu wamepumzika, watu wametulia, watu wamefanya hivi, lazima uchunge adabu na heshima hiyo ambayo Uislamu umeweka kutunza. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mmeamini, la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum, msiingie majumba ambayo sio ya kwenu. Hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahli, mpaka mtakeni watusallimu ala, na muwasalimie wahusika. Sio ukifika unapiga hodi umeshaingia ndani. Kwanza salamu hapa kabla hujaingia ndani. Piga hodi, unagonga, wenyewe watatoka, utakwambia ingia au utaambiwa ondoka. Na wenyewe watakuwepo. Wewe unaweza kuwa umewasikia, wanakusikia, lakini wana mambo yao wanaoyafanya. Kwa nini ukaingie private za watu? Wana mambo yao. Kwa hiyo hata kama hapo nyumba hii wana jeuri sana, wanaringa sana bwana, kuja kama hawakusikia. Hapana, taratibu. Wewe umegonga, hujakaribishwa, basi ondoka. Na wanaweza kwa bwana, wewe sasa hivi tuna mambo, njoo baadaye. Siji tena mimi. Ni bwana mnaringa bwana, najua mimi nimekuja kufanya nini? Mimi nimekuja na mnajua mnaniambia njoo baadaye. Bwana mambo yao ambayo wewe hupaswi kuyaona, hupaswi kuyajua. Wewe rudi, njoo baadaye. Mara ngapi unakwenda ofisini unaambia bwana mheshimiwa hayupo. Kaambia bwana sasa hivi hakutani na watu. Yupo lakini sio kwamba hayupo. Yupo lakini sasa hivi ana 1 2 3. Na wao zaambia bwana sasa hivi hapana. Hawezi kutoka, kukutana naye saa fulani. Sasa majumbani mwa watu hivi unapokwenda nyumbani kwa watu, wewe bisha hodi, utakaribishwa, utaambiwa ingia, au utaambiwa bwana sasa hivi kidogo 1 2 3, basi njoo baadaye. Habari ya kuweka tena uzito kwamba mimi siji tena, mimi hivi, mnaringa sana na hivi, na hamjapata nyumba ya amana, mko namna hiyo. Kupata nyumba ya amana itakuwaje? Uislamu umeweka utaratibu, unachunga adabu. Wakati mwingine watu wako katika faragha ya kifamilia, sasa wana mambo yao wanaoyajadili. Wewe ukenda ukiingia pale ukiwakuta wanaozungumza na kibinadamu, utataka pengine ujue tu na hivi na hivi. Sahaba na Sheikh Suleiman, usikiki uko mute. Nafasi hiyo njoo baadaye, basi tupokee namna hiyo. Dhalikum khairul lakum la'allakum tadhakkarun, hiyo ni bora kwenu ili mpate kuonyeka mkushika. Zingatieni maagizo na maelekezo haya. Unafika unagonga mlango na unasimama pembeni, sio sawa sawa ya mlango uone. Wewe simama pembeni, gonga. Utaruhusiwa gonga mara ya kwanza, mara ya tatu,
mara ya pili, mara ya tatu, wapo unawasikia. Inawezekana wao wanakusikia na inawezekana hawakusikia vile vile. Wamekusikia ukijua hata kama wanafanya wanisikia wa mimi hivi na hivi. Wamekusikia lakini kuna mambo yamewashughulisha, basi wewe rudi, njoo baadaye. Nilikuja nyumbani kwenu, kwa hivi visiji tena mimi pale. Mtaniona hivi hivi. Taratibu wa dini hauko hivyo. Taratibu ni jambo la kila mtu ana private yake, kuheshimu na kuthamini. Kuheshimu na kuthamini private hiyo. Kwa hiyo tunatakiwa tuzingatie. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kufafanua, fa in lam tajidu fiha ahada, kama hakumkuta yoyote shahidi, hakuna mtu. Fa in lam tajidu fiha, kama hamjamkuta mtu, fala tadkhuluha, msiingie ndani ya nyumba hii, wenyewe hawapo, msiingie. Hata yudhana lakum, mpaka mtakapopewa ruhusa. Kipewa ruhusa, na anaweza kuwepo mfanyakazi kama wenyewe hawapo, basi mimi nitamsubiri. Wenyewe hawapo, fa in lam tajidu fiha ahadan fala tadkhuluha, msiingie. Hata yudhana lakum, mpaka mtakapopewa ruhusa. Wa in qila lakum rji'u, na mkiambiwa, kama tulivyosema, mkiambiwa jamani rudini, msiingie, mmebisha hodi, nani basi sasa hivi hapana, kuna 1 2 3, wanataka kukwambia wewe njoo baadaye, basi farji'u, rudini mje baadaye. Huwa azka lakum, huo ndio utakasifu, huko ndo kuheshimiana. Utakasifu maana huko ndio kukaa kwa usafi na kwa nia safi na kwa moyo safi kabisa, kwamba hamuingilii. Wao mambo yao yanawashughulisha, hawataki watu wengine wayajue, basi na ninyi msiende mkayajua mambo ya watu. Wallahu bima ta'maluna alim, na Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale ambayo mnayoyafanya ni mjuzi zaidi, anayajua. Sasa baada ya maelekezo haya ya kwenda katika majumba ya watu, vipi kuna majumba mengine au kuna maeneo mengine ya kupata huduma, inakuwaje sasa? Tunaenda kupata huduma za kijamii hospitalini, madukani pengine na kadhalika, inakuwaje? Uislamu ukaona uweke ufafanuzi ili ieleweke. Swala hili la idhini ni katika maeneo maalum, majumba ya watu, kwenye shughuli za watu wanaokuwa na mambo yao, kwenda iwe nyumbani, iwe kazini, iwe ofisini, basi usiingie ila kwa utaratibu maalum. Lakini katika maeneo ambayo kuna huduma za kijamii, laisa alaykum junahu, hakuna makosa juu yenu, antadkhulu buyutan, kaingia katika majumba ambayo ghaira maskuna, yasiyokuwa ya makazi ya watu, fiha mataun lakum, lakini kuna mahitaji yenu, kama hivyo madukani, hotelini. Huwezi kuingia hotelini unapiga hodi, huwezi kuingia dukani unapiga hodi, huwezi kuingia hivi, labda kama mwenyewe hayupo ndio utakuwa unamgongea kufanya hivi ili aje. Hayo ni maeneo ya kupata huduma, sehemu za kupata huduma. Hapa hitajiki idhini kwa mujibu wa mazingira. Inawezekana sehemu ikawa zinatolewa huduma, lakini panahitajika pia, sio unaingia pengine kuna wagonjwa wengine wameshaingia mle, utaingiaje? Basi mnaingia kwa utaratibu. Wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma taktumun, na Allah subhanahu wa ta'ala anayajua yale ambayo mnayoyadhihirisha na yale ambayo mnayoyaficha. Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuyajua. Inshallah leo tutasimamia hapa ya kuanzia sasa maelekezo
mazuri kabisa katika dini yetu yanayotufundisha heshima na adabu kwa ujumla wake. Aya hii ya 30 tutakayotoka nayo kesho insha Allah biidhni taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.